tuliyekuwa tunamtambua kama ni mzazi wa star wa music nchini Tanzania, yani baba wa Diamond Platinum, Mzee ABDUL JUMA, ameweza kuonyesha hisia zake kwa nyimbo mpya ya ALIKIBA aliyoiachia jana tarehe 18 iliyotambulika kwa jina la Infidel. Nyimbo hii imeweza kumgusa, ambayo nyimbo hii kiujumla ilikuwa inaongelea usaliti na mambo kadha wa kadha. Naye hajasita kuongea, ameonyesha hisia zake kuonyesha usaliti aliofanywa katika maisha ya hivi karibuni, na nyimbo hiyo kama imemhusu ameweza kuonyesha support yake kwa ALIKIBA ili aweze kusonga mbele katika muziki wake na aweze kupata mafanikio. Kwa namna moja ama nyingine imeweza kuwashangaza wengi kwamba huenda amekuwa upande wa ALIKIBA kutokana na usaliti wa mwanae, kudaiwa kwamba hana damu naye ama sio mwanae. Tazama video hii mzee huyu akieleza, lakini pia usisahau kusubscribe chini ya video hii na video zetu zingine. Hii ni JIRIWASO TV. Shukran sana. ALIKIBA, mwanangu, ndugu yangu, nyimbo yako ya Infidel nimesikia sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimeshalitiwa, nimeambia maneno ya uongo ya ukweli kuhusu katika binadamu. Binadamu hawaliziki, binadamu hawapendi wema. Fanya wema uondoke, usingoje shukrani. Nimeshukuru sana ALIKIBA. Kwa nyimbo yako hii nimeipenda sana. Funga buti, kaza buti, endelea na maisha yako. Achana na sura ya binadamu. Mungu akubariki sana. Asante sana.